Kazi yangu hapa ni kukolekti haya maboksi. Maboksi ya grey, hizo ni nguo nzuri. Maboksi zingine hapa, yani kijumla, hapa wanafanya kazi. Ni kazi ya nguo. Na hizi nguo naweza ziita mtumba kwa sababu ni nguo ambazo zimetumika. Kama unauza nguo mpya inavaliwa na yule mtu ananunua halafu, anaweza sema hiyo nguo haikuwa mzuri, anarudishiwa pesa zake. Kwa hivyo sisi kazi yetu hapa ni hiyo nguo akishatuma ni kuziangalia tena kama ni chafu, alafu tunazirudisha kwa duka. So hizi makeju naona hapa nyekundu, hizo manguo zikirudishwa zinarudishwa kwa namna hiyo, zinajaa hapo, zinarudishwa, zinakuwa. So hawa watu vile wanafanya ni kuangalia zile nguo zimerudishwa. Kama unanunua nguo, unaona haijakutoshea ama ni chafu, unarudishia pesa zako ama unapatiwa nyingine. So wanaangalia hizo manguo, kama ni chafu, alafu zinakunjwa vizuri, zinakunjwa na kwa karatasi namna hii, alafu zinarudishwa kwa duka. Sasa wewe ukiwa pale hivi Kenya, ama ukiwa mahali popote, unanunua nguo ya online, unafikiria ni mzuri, lakini ishavaliwa. Kwa hivyo tuseme ni nguo za mtumba, zinalainishwa vizuri, zinaangaliwa vizuri, zinakunjwa vizuri, zinarudishwa kwa duka. Alafu hizi maduka za huku sana sana ni online. Watu wapendi kuenda shopping. Wanapenda mashopping makubwa ya chakula. Kazi yao sana sana ni kununua vitu na online. Kwa hiyo vitu ya online unanunua kitu ambayo inakudanganya kwa sababu hujui, hujaiona vizuri. Hii kazi ya kusimama wengi sana huwa wanafail. Unaona mtu ameanguka, amecollapse, sasa ni kukimbia kumfanyia mafaste duko juu ya kusimama mahali moja. Kazi hapa huwa inafanywa na masaa. Kuna watu huwa wanafanya masaa 12 per day. Kuna watu huwa wanafanya masaa 8 per day. Ukifanya masaa 12 per day unafanya siku 4. Ukifanya masaa 8 per day unafanya siku 5. Kulingana na serikali ya hapa Uingereza, unastahili kufanya masaa 48 kwa wiki. Hiyo ni kama siku 16 kwa mwezi moja unapumzika. So 4 days off, 4 days in, 4 days off. Wale wanafanya 5 days, ni 5 days in, kuanzia Monday mpaka Friday, wanapumzika Saturday na Sunday, wanaanza tena Monday. Sasa huyu jamaa anaangalia zile nguo, anazikunja na kuna target. Lazima tena ufanye haraka, kwa sababu sasa target ya hapa ni 52, ambayo tena ni kazi ngumu. Watu huwa wanakuwa na stress ngumu sana. Alafu jioni kama mtu anaenda nyumbani, ni kama celebration juu hiyo siku imeisha. Unaona? So mimi nafanya kazi hapa kwa hii kituo ya manguo. So kazi yangu ni kuwasafirishia hizi vidude, unaona makeji, hizi nyekundu za kundi. Mimi kazi yangu ni kuwapatia na hizi masanduku hii maboksi unaona nyeusi na hizo za grey kuwapatia, alafu kuziokota baadaye. So hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo kazi yangu si mbaya, kazi yangu natembea, siwezi anguka ni kufaint. Jisisimami sana. So natembea. So naenda nazunguka, naangalia yule keji yake imejaa, hizi keji za red ile imejaa, nachukua, natoa, napeleka kando. Ile maboksi hii nyeusi imejaa, nachukua, napeleka kando. Hizi za grey nachukua, napeleka kando pia. Natafuta hizi vitu zinaitagwa pump truck. Ni lazima uangalie kama kanafanya kazi.
unafinya hapa, alafu na pump. Hizi maboksi nyeusi zinatoka mpaka Qatar. Watu wa Qatar wananunua manguo hapa kwa hizi maduka za online. Kama haijawatosha wanarudisha hapa UK. So badala ya kurudisha, si hata vizuri kupatina, kwa sababu sasa zile pesa unatuma nazo kurudisha, kwa sababu kama haijakutoshea unarudisha na hela zako, yani unaituma na hela zako. Kama haijakutoshea afadhali upatiane kuliko kuzituma tena, kwa sababu inagharimu. Unaona, lakini ndivyo hiyo, ndio hiyo biashara, ndio hiyo. Sasa tunaokota hizo manguo kutoka kwa hizi mapallet, alafu tunaziweka kwa hizi macage, hizi macage nyekundu nyekundu, alafu tunaendelea. Hizi mashini za kuosha zile nguo ambazo zinarudishwa, zile nguo mzee mzee. Lakini sasa hii kiganda inafunga, ama hii warehouse inafunga. So pia sisi tunafukuzwa, hamna kazi tena. Sawa, wanaenda mahali pengine ambapo patakuwa parefu na mimi. Wale watu watafunguliwa hiyo warehouse ndio watapata kazi. Unaona? So ndio hizo mashini, hizo ni za kuosha nguo. Zile nguo za returns ambazo zinarudi zikiwa chafu. Wakati hizi manguo zimeangaliwa, zinawekwa kwa hizi box nyeusi. So hizi box nyeusi ni zile manguo chafu chafu. Kwa wale watu wamefanya returns, wamerudisha manguo zao kabla wapatiwe pesa. Wengi sana wa hapa UK, kabla wapatiwe pesa za nguo zao zile wamerudisha. Kwa sababu sasa ukishasema nguo yako ni chafu ama haikutoshei, ama ukishanunua nguo unalipia, kama ni online lazima ulipe kwanza. Alafu kisha sema nguo yako ni chafu ama haikutoshei, inakuja inaangaliwa kama ni chafu, vile nimekuambia, inaangaliwa kama ni chafu. Kama ni chafu inaandikwa global faulty, ama faulty yenyewe. Unaona, inaandikwa global faulty. Ndio hiyo sanduku inajulikana, ama hii pallet, zinaitwa pallet, zinajulikana hii pallet imechukuliwa leo. Kama leo nachukua hizi, ni tarehe 27 na December, nazichukua sasa hivi. So inajulikana ni ya leo. Alafu kama ni chafu vile nasema, hurudishiwi pesa. Kwa hivyo ni faida kwa kampuni, kwa sababu kampuni itaiosha alafu iuze tena, alafu itakuambia makosa yako, wewe ulirudisha nguo ikiwa chafu. Sawa sawa. So ni namna hiyo kwa hizi ma warehouse. Ma warehouse zinatengeneza pesa sana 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 na watu. Zikikataa kuosheka vizuri, they will end up somewhere kule ma inchi za Afrika. Na wacha ni kuambia ati singuo mbaya. Labda ni katone tu, kwa sababu hawa watu saa zingine wanakuwa na upuzi mwingi sana. Upuzi ati katone kadogo tu, kakionekana, hiyo haiwezi uzwa. Unaona, hiyo upuzi wanakuwa nayo mingi sana. So ni nguo nzuri, na zikikuja mitumba kule zinakuwa ni nguo safi maridadi sana sana sana. So mahali pa kuosha nguo ndio hapo, lakini sasa pameanza kubomolewa. Sasa inakuwa
tunabaki bila kazi kwa sababu ina hii warehouse ama hii kampuni ambayo ilikuwa imekomboa hii warehouse inaenda mahali pengine. So lakini tutafuta kazi mahali pengine kwa ma warehouse na tutaendelea. Sema ni vibarua tu, unajua kazi uchazoea kibarua. Upigi hat unanyang'ana tu ama namna gani? So nilikuwa nakwambia tunahama hii warehouse, lakini si ati tunahama, wanahama hii warehouse. Mimi sitaandamana nao kwa sababu wanaenda mbali mno. Na kama kuendesha gari itakuwa ni lisali moja kutoka mahali naishi, basi itakuwa inagharimu pesa nyingi sana, unaona eh? Si watu wengi wataandamana na hawa, watu wengi watatafuta mahali pa kuenda.
na watafute kazi. Zile mnaona pale hivi ni matruck. Mali mnaona milango imefunguliwa funguliwa. Hizo ni truck. Ndio zinaleta hii mizigo inatolewa na ingine inawekwa inbound na outbound.